My God is good. Sasa nini mbaya? Uende kufanya nini? Wacha niende. Sasa unanizuia nini? Ball gani unaenda kuangalia kila wakati? Sini World Cup. Ushia na mtu ana miss World Cup. Unaenda ball kuangalia football mpaka asubuhi kila wakati? Asubuhi kwa sababu gani? Hii ndio maana inaitwa World Cup. World Cup inamaanisha nini? World Cup inamaanisha game inachezwa for like 7 hours. 2 hours ya first half. Kwanza kabla hiyo 2 hours ya first half, wachezaji wanakuja wanasalimiana for like 30 minutes ndio wajuane. Wanasema huyu ni nani? Nimetoka nchi gani? Ndio maana ilikuwa World Cup. Then from there wanacheza 2 hours ya first half. Then from there wanajipewa half time ya 1 hour 30 minutes. From there wanapewa 2 hours ya second half. From there kuna extra time. Extra time wakitoka in another 2 hours. Ndio maana inaitwa World Cup. Hakuna problem. Nakuja tu asubuhi. So mpaka asubuhi. Game back. Sasa uwezi acha game katikati. Hawezi acha bado game katikati kwa sababu ikiishaga kuna zile maswali tunapewa vile game inatoka. Sasa ukiacha katikati tunaona itakuwa noma. World Cup ni 30 days tu alafu itarudi. Sawa? Nimeelewa basi. Sawa mke wangu. Wacha niende angalie World Cup alafu tunaonana sawa? Nakuja asubuhi sana. 6 nitakuwa hapa sawa? Bye. Bye bye. Sawa. Sawa.